Kwa majina naitwa Abid, natoka kaunti ya Nyamira. Ile kitu moja tu ningeongea juu ya serikali ya saa hii. Kitu ya kwanza, vile legal amesimama hapa vizuri, ni mheshimiwa mwenzangu, ningemuuliza kama yeye kijana saa hii. Mheshimiwa Ruto akiwa campaign 2022 alikuwa anasimama kwa rooftop anasema hivi. Kwa hapo kwa gari tu, my youth, kuna kazi ninawatengea saa hii nitakuja kuwapea. Baka saa hii kuna kazi nimepewa? My youth, kuna kazi nimepewa? Bado. Watu wa boda boda, mama mboga, alikuwa anasema nikiingia serikali, mama mboga, watu wa boda boda. Mimi nataka niwaulize watu wa Mombasa, watu wa Mumias, safari hii nimewapatia hawa watu notice ya kwamba 2022 hawa watu wa mama mboga na ule wa boda boda na hawa wa mkokoteni na wheelbarrow na huyo wa kioski na makanga, tutaunda serikali ya mahasla 2022. Wanabunge wewe, kitu moja, wanabunge wewe, kuna mtu wa mama mboga amewekwa serikali ya Ruto? Kuna mtu wa pikipiki amewekwa serikali ya Ruto? Kuna mtu anaendesha wheelbarrow kwa hii town amewekwa serikali ya Ruto? Hatutaki kudanganywa. Mheshimiwa Ruto, tuambiane ukweli. Tunakuheshimu kama rais wetu. Lakini kuna mayutu wako hapa nje. Kuna mayutu wako bunge la Embakazi. Wamekaa wana kazi. Walikuwa wanaendesha pikipiki, ukawaahidi ya kwamba utawapea kazi. Paka sasa juzi tu Murko ameonekana akiambia mayutu mmoja eti hakuna kazi na kupea hapa. Baada ya social media kumkwaruza, ndio anakuja kupea kijana kazi. Nani wa serikali jokuwa tukienda nayo? Hatuwezi taka maneno kama hiyo. Kitu ingine, Reagan tulia kwanza. Mheshimiwa naomba utulie. Kitu ingine, serikali inatujengea affordable houses. Affordable houses. Tutaelewa aje hii affordable house ni ya nani? Serikali gani? Hiyo nyumba ikimalizwa kuchengwa, nani atakaa na hiyo? Sijui nini ni rande zilizo watu hizo vitu za hizo certificate zote za hizo nyumba, nani atakaa nazo? Hiyo affordable, hiyo affordable housing, mwenye atakuja kuishi nani? Au machaya amaya shua lina hiyo serikali lazima likae ndani hiyo nyumba, nitakaa ndani mpaka nikufe na hapo ndio atakuja kuziko? Wacha tuambiane ukweli na hii serikali yetu ya Ruto. Hii affordable housing kama ni yako sema ni yako, ujenge nyumba zako, tutakuja kuishi na tukulipe kodi. Wanabunge wewe, wacha serikali ituambie ukweli. Juzi tu tumeulizwa mbolea. Mbona tuuzia tu mbolea ya kawaida? Anatuletea kokoto, ameenda amepaka rangi, saa hii tunaleta kwa shamba tunaenda kuumia. Alafu naambiwa unga itashuka. Itashuka nini? Hakuna siku unga itashuka kama tutaenda kuuziwa mborea ambayo ni mawe. Sisi kama ma youth wa Embakazi tunaomba serikali ianze kuangalia mambo yake. Hii mambo ya AU, achia mambo na Raila akae na AU yake kwenda juu. Kama kuna mtu atakuja kutetea serikali, hata sisi bado tutatetea hiyo serikali yetu na wananchi wetu, tuendelee mbele. Okay, sawa. Tulikuwa tunaongelea uchumi lakini tumeongeza siasa sana. Uchumi, ukiongea uchumi unaongelea vitu kama tatu. Unaanza na usalama. Inji iko na usalama ama haina usalama? Namba mbili, je, huyu president katika serikali yake amekuwa akikopa? Wenye ule mwingine alikuwa anakopa, huyu hajakuwa akikopa. Moja. Wewe kama uko na kitu. Oda, tafadhali. Simsikize mwenye ako na swali atauliza. Aendelee mbunge. Unajua mimi nasema hivi kwa sababu wewe maoni yako unatuambia mambo ya mbolea, kokoto, sijui nini. Tuambie watu ile vitu ambazo zinaweza affect economy ya nchi. Sidio? Sawa. Sasa ile vitu ambayo ina affect economy ya nchi. Kwa mfano, mtu for the first time in history nimesikia kitu nimefanya unga imeshuka katika duniani kote Kenya hii ni mvua. Hiyo ni ishara ya kuonyesha ya kwamba hujawahi enda shule. Kwa sababu, ndio unge ishuke,
Kwa shuka kuna kitu inaitwa cost of production. Sema cost of production. Kumaanisha mafuta imeteremka. Ama mna gani? Kuna kitu inaitwa our money against the dollar. Kitu kama hiyo. Ongea kitu kama hiyo. Sasa wewe unakuja unaambia wananchi ati mvua imenyesha. Wewe kusema kweli kaa kando usikize maoni ya watu wengine. Kusema kweli. Kitu ya kwanza wewe unaenda shule. Na kwa sababu mtoto huwa anaanguka mtihani kutoelewa swali ya mwalimu. The question was, is this government running the economy in a proper direction? Ama mna gani? Lakini wewe unakuja unatuambia kokoto, sijui mvua imenyesha, sijui ni nini. Tafadhali kaa kando usikize mambo ya uchumi na uelewe uchumi. Ningependa waambie bunge kinagaubaga ya kwamba wabunge tunasema ya kwamba inshallah Mwenyezi Mungu ndiye amefanya tukapata mavuno na unapinga. Nataka uniambie gulana gulalo ile nini ya serikali walitoa magunia mangapi inalisha wapi wa Kenya? Unajua hizo ni story mimi sipendi kufuatilia kwa sababu gani? I like going with facts. The issue is this, the way I understand the economy. The reason why unga imeshuka chini, the cost of production imekuwa lower. Ukiangalia pesa yetu against the dollar, dollar sahi imeshuka, sisi pesa yetu inaendelea kupanda. Hiyo ndio mtu unaelewa uchumi. Lakini tukiwapea mambo ya mvua na usijui nini, wewe uelewi mambo ya uchumi, kaa chini usikize mambo ya uchumi. Namba 2, usionyeshe venye ujaenda shule bwana. Tafadhali tuonyeshane bwana. Kwa kweli hiko wanaume wameamkia wengine hapa. Hey! Bunge bawa. Bawa bunge. Lakini hiko kitu moja, hawa ni vijana wadogo wale wamelewa juzi. Hawa hawajui inji ilikuwa namna gani mpaka ifikie hapo hiko. Yeye anaona tu vile watu wanaendelea na mambo zao ya kusema wanataka uongozi. Hiyo uongozi ukipatiwa utaweza kukusaidia nani? Ukiwa uelewi kile unafanya. Hapa nilisikia jamaa akisema kuhusu mambo ya Samuel Ruto. Ni president wetu na ndiye yako kwa mamlaka, tunamheshimu. Haina shida yote. Lakini iko mahali ametukaa pako. Lazima kila mtu yote ataje. Nasikia wengine wanasema tuifanye economy tuwe tunajua economy. Economy iko na madirector na hata iko mama alikuwa anatishiwa, yule alikuwa na budget controller. Yeah, akitoboa siri tulikuwa tunajua na hiyo kitu yote vile ilikuwa inaendelea huko, na alikuwa anasema maisha iko kwa hatari. Na tukaonyeshwa hata kwa TV. Sasa tunatakiwa kujua kupitia kwa state controller, hao ndio wanajua mambo ya economy, sisi hatujui. Hiyo ni kitu moja utaki kuelewa. Nataka kueleza kitu kingine hapa, nimesikia mambo ya ati Ruto alichukua serikali. Ndugu yangu ndiye alisema hapa, ati Ruto alichukua serikali na anapigana na hii kateos. Hii kateos, yeye hapo ndani ile serikali? Na yeye hapo hapa ni vice president. Yeye mwenyewe alikuwa anajua kila kitu vile kinaendelea. Kila kitu yote alikuwa anajua kile kinaendelea. Kwa hivyo yeye mwenyewe atueleze ukweli. Hapa palikuwa na kisungumkuti, sasa ni president aweze kumalizana naye, atueleze kinagaubaga. Hii kama wakati wa president Uhuru alikuwa anatueleza vizuri. Na propaganda ingine, wakasema William Ruto akafika kwa debe, lakini akishinda kura ya rais hata tangazwa kwa sababu hiko deep state na hiko system, ati wataninyang'anya kura. Mimi nataka muniangalie, nini watu wa Butoso, nini mkiniona, nini ni mtu ya kunyang'anywa kura kwetu?